kila kukicha. Mama mdogo unamsikia? Unamsikia? Sasa sikiza nikwambie. Subutu. Wewe tu unakataa ukweli lakini ni kwamba unajua tatizo ni nini. Mbona unaambia sasa watoto wamekuwa wanajua mambo ya mapenzi eh? Ananiambia mimi niolewe mimi bado mdogo hivi niolewe afu sijui akili zake sijui zikoje. Kwanza demu yake yule mbovu tunamjua vizuri. Maki maneno anoniambia mimi mwenyewe amenishangaza. Aha. Hivi unachukuliaje wewe? Unachukulia mimi mwanamke wa aina gani? Lakini sasa maisha yako hayanihusu. Kwa hiyo pale ndio msiba ulipofanyikia na gari ziliibiwa pale. Kwa nini unataka kunifilisi? Maana naona ni yako. Filisi nini? Haki ya Mungu mimi ningewapiga bastola wale wa. Hivi unaweza kaniambia maana ya ule ujinga uliofanya pale nje? Unajua, sikiliza nikwambie haya mambo ya haita haraka. Piga kelele tu hapo watu faida. Eh? Haya maisha yameyumba kidogo tu Nore. Kuuliza hizo vitangulizi. Unajua mapenzi yana muhimili. Muhimili wa mapenzi sasa hivi umekuwa ni pesa. Mali. Some of them. Thanks, honey. Sikudhani kama nitaweza kuwa na hisia za mapenzi tena. Najua kwamba mimi sasa hivi na mtoto. Nataka umwibe mtoto wa Kisha. Ili swala ni gumu tofauti na tunavyofikiria. Mimi sasa najua nini? Na endapo utaenda kinyume na maagizo. Kivipi? Ya mimi na wasiwasi na wewe. Tena nahisi hata ya mazungumzo tunayoongea na wenyewe pia wanasikia. Vipimo kwangu kwa kuwa mimi ni shababi basi lazima nitakabiliana navyo. Kalimo yele,
kali wa Tandale, kali moki vile, kali wa Kabale. Cheshe kaba sana, nimesha iba sana. Vitasa, watu nisha wapa sana. Sinchi kulie poa kwa sababu nanijua. Neza kakuzingua kukiwa jatege mea. Sana shika manati porini kumsaka nyoka. Kifalanga cha kuku woka kichinja kwa shoka. Jio wa mawio, so jio wa macheo. Toko mezo mimi ninaleta maendeleo. Wazula juice na la jana, tofauti na la leo. Kiwa kama kijana, bas panga maendeleo. Sinione kimeo, double eye tuende kazi. Kari mo, yep. Kari moki vile, kari wa Tandale na mkari wa Kabale. Yemen, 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 Yemen. Wacha ni chane, wacha ni pasuke, wacha ni seme, wacha ni luke. Yes, nadomana naropoka, nafoka. Nimesha kwenda jela, mwisho siku nkatoloka. Nimeingia tena, nikatoka. Yes, natotesha kita, natotesha mita. Nafunua keza watu me na jani nachukua vyombo kimtindo eni. Kalimo babu, kalimo babake. Mkalimo, lete. Mkalimo, fua. Mkalimo, yoko. Mkakakakakakaka kalimo, yoko. Mkalimo, mkali, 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 mkali. Hakuna marefa sona ncha. Na sanaa ni ajira kubwa sana kwa Tanzania na dunia kiujumla. Hakuna superstar hajapitia maisha ya shida. Lengo kubwa ni kuelimisha jamii katika tasnia ya filamu Tanzania. Big up wanangu wa Temeke, Ilala na Kino Klein. Bila kumsahau Mwenyezi Mungu amlaze mara pema peponi Steven Kanumba. Ya, ni mtu ambaye katangaza sana taifa letu na sisi leo tunaishiki heshima sana. Big up kwa Kalei, big up JB, big up watu wote ambao mpo kwenye tasnia hii. Asante chuzi mnifanya leo hii mi hapa, yani naendelea kuishikila mustare. Nyimbo hii sio kwa ajili ya kupotosha na movie sio kwa ajili ya kupotosha, bali kuelimisha na kuwakumbusha wapi wasanii tulipotokea. Tunamuomba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete atunge mkono na marais wote wajao. Hili ni ombi letu na haya ndo maisha ambayo wasanii wengi tumepitia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Romaris na Double I. Asante kaka Makangare, asante kaka Sure Shimara ndani ya U Division. Asante ni wote wapenzi wangu kwenye jumba la Kalimo. Lete. Kalimo. Fua. Kalimo. Yoko. Mkakakakakakaka Kalimo. Yoko. Kalimo. Mkali, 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 mkali. Mimi niliwaeleza siku nyingi tu. Na niliwaeleza nikiwa na kizangu timamu kwamba nyinyi hamna wake. Ukija hapa nyinyi hamuoni haya. Niliwaambia kabisa kwamba kila anayepika nyama kilo moja nusu kilo ya kwangu. Kipika kuku nusu wa kwangu, nusu wa kwako. Hili mnanielewa, lakini tangu mmeingia hapa sijaona kuona nyinyi kupika. Nadhani kwa sababu ni wahuni ndio maana mnakula hoteli. Lakini kikubwa sasa kinachoniuzi mabwana nyinyi, hicho ndio maana nikiongelea mimi, mnakwenda sana chooni. Mimi nikianza kukaa hapa ni hesabu nyinyi mnavyokwenda wapi msalani hapa kwenda chooni hapa. Napita view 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 mimi na hesabu. Paka mwisho napotea na hesabu. Nyinyi mtanisaidia kuleta gari ya maji machafu? Mtanisaidia kuleta gari maji maji taka hapa? Nauliza. Hamu nifanya mambo mnataka nini? Ha? Halafu huyu mimi naongea amekazana kisibu chake cha mchina. Utapata fanga siburi baba. Au lete yeye unafahamu yeye? Wewe wanletea jeuri? Sio sisi mnachoka mnacheka. Hata nakufahamu gongo wewe una hama. Sikizeni mabwana.
Mimi mambo ya dharau sitaki kabisa. Tumeelewana? Kodi mlipi. Makundi makundi wameingia kutoka rafiki zenu, ulikuwa na vijiko vyangu vibata vyangu. Wameniibia hapa ndani. Hapa eleweki. Eh, mnafungua redio mpaka saa 6 usiku. Kulasi, patu singizi. Sasa kama uzao mwingine simvelu ya mchina ya pia kelele ndani. Hii taratibu za wapi? Taratibu za wapi? Sasa nawaambia hapa mtahama. Leo hapa mtahama, utaratibu usi utaki mtahama pale bana. Mtu afungua redio mwisho saa 2 kwenda kulala. Sio mnafanya fanya makusudi makusudi. Sitaki kabisa. Nambadilishe mboga. Maharage sikuona. Chakula hali hiyo. Maharage hapa sikuona mwanzo leo mwisho leo. Nakuja hapa kurudi mwisho saa ngapi? Saa 2. Saa 2. Kilimo cha mbegu kimerudi kutoka jela, kazi kwenu sasa. Kila mmoja enda zake ndani chumbani kwake. Hapa tumeingia chuo cha kike. Hizi sio nyumba kaa. Ziki mwana. Balaa, hapa ni kuhama. Balaa limerudi. Ni kuhama. Atabaki kitu kwa. Enda pa kuona sasa vilala viatu vyako. Nimesikia ponyo umesemaje kuhama? Hameni. Sijabemeza mtu mimi hapa. Ah. Sina kuna mmoja anachimchia chamchila zime ndani. Akasema chakataka ndani. Ama sio nitaambia kilimo changu kitoka jela sasa hivi kivuruge mambo hapa. Upapo. Ni kwa morofa basi. Nisiwe sema. Mwambie hapa tu. Nani huyu? Chooni mda wote bwana. Nishajua ndio ndani kuna mtu. Toka bwana, tunaumizana bwana sisi huku. Kila mtu kabana na haja bwana. Najezeje za choto watu wengine bwana. Oya, toka bwana. Juu jemeleshe ni wewe. Wazee wengine hawa, huyu mzee mimi tangia nije humu ndani nimelala nimeota ndoto za ajabu ajabu. Mzee atakuwa mwanga huyu, mzee atakuwa mwanga, lazima atakuwa mwanga, maana kila mgongo unaota ndoto za ajabu ajabu, sio vitu gani mzee. Ni ndoto, mzee atakuwa mwanga huyu. Hata chochote nimetoa choko kigumu choko. Wakubanika kama kawaida, wa moto kama kitumbua. Hey, wa moto kukata kuchemsha kama kawa. Ah, wakuchoma wakuchemsha kama kitumbua. Utumbo. Utumbo. Wakuchoma. Wakuchemsha. Kama kitumbua. Utumbo. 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 Ndiyo baba. Unatuliza.
Nitakuzingua. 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 Spende. Hey, come on. So. Hey, come on. Hey. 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 Wewe. Nitakumaliza. Nitakumaliza. Sasa tulia. Ndio baba. Ndio. Simu yako. Bwana bibi na vipi? Okay. Ah, wekundu hawa. Wekundu hawa. Data. Chama mbaya kwa ajabu. Sasa sikia. Nikisikia umeongea. Ndiyo, ndiyo. Na kumaliza. Sawa, sawa, kamanda. Yani nikisikia umeongea na kumaliza. Ndiyo, ndiyo, kamanda. Shai kuri wadenda. Hata kidogo, hata kidogo. Watakoneza wewe baba nini? Viatu vyako umesahau. Viatu umesahau ndugu yangu. Viatu umesahau bwana. Umesahau bwana. Alafu utumbe huo, utumba huo, ukoche vizuri huo. Kwa sababu una mchanga huo, ukoche vizuri, uchemshe bana eh. Haya. Sisahau. Mbona wako mwambie mtu? Simwambie mtu, sisahau ndimu bwana. Sisahau ndimu. Hapa nageuka kama roboti. Siendi mbele wala nyuma hapa kama Mungu wala. Baba usisahau kuchemsha huo. Anapiga baba na roho mbaya. Wow. Hey, come on. Ugonjwa wangu umerudia. Sijuka sangu kuchemsha yule. Sijuka utia ndimu. Mama. Atani. Yani mimi huyu jinsi hivyo nchukulia. Na mwanzo vile vile vile. Hivi kwa nini pumbavu huyu mimi mpaka nakuja hivyo. Ananikana kama kofi mimi. Wakunikana kama kofi mimi. Eh? Kunja kocha chabu isabu nipeleka peleka mbwa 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 galima mpaka nini mwanangu mpaka nini mwanangu cheza huko mpaka nini wao haki ya Mungu alai jinsi nilivyomuona sikutegemea kabisa amenifanya kuwa limbo hapa bwa nimekuwa nimepigwa na ngalimo sijawahi kupigwa sijawahi kupigwa kama Mungu sijawahi kupigwa haki ya Mungu sijawahi kupigwa nimepigwa nimepigwa na ngalimo nimepigwa na ngalimo mimi pumbavu hai. Hala! Na mwaka wangu! Chinga vivi! Ntamchukua kichatu! Chinga! Ntamchukua kichatu! Wezimwe! Ntamchukua kichatu! Tatuna kichatu! Na? Nini? Uyu ngarima mtoto mkumbabu! Ameni bondoa! Nani? Ameni kunguta! Nani? Ameni pigi! Ameni kunguta! Mkarimo! Ana mchukulia! Mzuka wangu mepanda! Sulege dake hili! Lege dake ya u! Ameni kunguta na kwa! Mim! Nani mkarimo? Haka! Pambi Wewe mbona unakula gote pombe? Wewe tatizo wewe mwili mkubwa unashindwa kumkunja yule mtoto mdogo yule anakuwa tunamuona sisi. Nakwambia ananitia uchungu. Ana kupigiaje? Sasa ni uzembe. Sasa hizi zitakuwa kama nyama za uzembe sasa yani. Unasema? Nakwambia ukweli kabisa yani. Yaani mkalimu anakupiga ehe kakupiga kufanya nini? Aje mtoto huyu mkumbavu mtoto huyu. Kakupiga kwa sababu. Sasa nikaanaga mimi nyuma kule. Ma. Kakupiga alafu kafanya kitu gani? Amenikatakata nikamwambia viatu chukua. Asianza. Viatu chukua pesa chukua. Kachukua na nini? Ma. Amenikungota. Kachukua kitu gani? Uchungu kitu kikubwa zaidi amenikunguta na miti hapo nyuma. Amenikunguta na miti kama Mungu alaiwa. Oh yule unamkosea sana yule mtoto yule. Kweli unamlea sana yani. Na mimi nakwambia ni siku ya kuingia kwenye anga yangu. Sasa mimi nimlea mimi ndo mama yake. Mimi ndo mama yake. Anamwacha sasa wewe unamwambia mtu mzima. Kama jina lake hilo mgalima huko huko sio wangu baba mtu mzima anakupiga unamwacha mama yake nini? Ma chapa. Ala. Oh nyie kwenu sio nani? Nyie kwenu si wachawi huko machinga simbororoge tu. Unataka nimtakaje? Mtie vishipa tu. Unataka nimtakaje? Au kama unaona vipi eh? Unajua cha kufanya? Kama umeshindwa kumdhibiti wewe. Nikaacha chukua vitu vyako. Ndio ndio. Nenda kamwambie babake. Babake. Mfuate babake. Babake mwenye mianda nifahamu vizuri tu. Ila siku akifia kwenye anga zangu, simwambie baba yake, shangazi yake, mjomba wake wala nani wake. Mwenyewe namkalisha. Unamkumuta mwenyewe? Ataona. Sasa ninakwambia kitu. Acha woga, huo ndio unakufanya unadhulumiwa. Eh, kwa hiyo biashara yako iko wapi sasa hivi? Wow. Eh? Biashara yako? Ninakwambia yeye kila kitu ameenda kupika yeye supu. Sasa yale matumbo tumbo anabeba nini? Ndio ameenda kwenda kupika yeye supu. Ah. Ana kupika supu. Kwa hiyo inakuaje sasa? Unafanyaje? Hata dara sina. Huko njoo yangu melodia. Sina dedege hili. Haya zibu. Eh? Chinga. Ela sina. Tulia. Tulia. Sawa. Sijui nitamkaje kesho. Kama ipo ipo tu. Amenitekenya. Ila siku akiingia kwenye anga zangu ameumia. Eh? Akiingia kwenye anga zangu ameumia. Na akisikia kama umesema, umemwambia mtu shauri lako. Ufanye tena biashara yako hiyo. Wow! Sijui nataka ndio msalani. Tutongalima huyo amenikunguta na mimi amenichapa. Amekaa kama mwanawe vile. Yaani kama kisamaki. Amenipika.
Yaani unavyoona hivi Tandale leo sio Tandale enzi hizo. Mimi nishafanya sana fujo Tandale huzu kama lakini raia wa Tandale sio. Tandale ilikuwa imefika kipindi yani mtu akikamatwa tu kibiliti naye. Mtu akikamatwa tu watu mabambo manini akina maspoiler boy wanango kitambo enzio chagabovu nini? Ah, Tandale sio. Sasa Tandale ukikaa yani ukijifanya mbishi umejikangali kwa sababu wazee wa Tandale wanga wengi. Yaani ukikamata tu mapanga nini ukikwepa kwenye mapanga unakuta kukutana na ukimwi kwa watu wanakupa kufuru na kufa. Ukimwi baba Tandale hiyo. Kama hujafa kwa uchawi unakufa kwenye ukimwi. Alafu kwenye ukimwi kujifanya tumia sana kinga kama mwili wako mwepesa kuja kukutana na vizee vya mjini vinakubandui. Sasa. Sasa kwa mtindo huo hapo mkali ulichomoka vipi? Ah. Usione ile mtoto platinum kakomaa yule. Diamond. Usione kakomaa. Yule kapitia vitu vingi mpaka kafika pale alipofika. Umeona bwana? Vipi? Usione mzigo yule. Ukijua uko wapi unakufa umekimbia kuja huko ndio hivyo hakuna na madem. Vipi babu? Ndio hivyo. Umeona basi? Zile kuja kutakuta mzee pa. Nimejikuta nimechomoka tu vile ngafa juu. Yaani mzee sha nimechomoka mzee niko. Tulia taratibu kwa sababu sisi tangu mtaani tulia. Kaa. Joka hapa kuna cha mkalimo. Wewe sisi tangu mtaani usio bwana. Yaani ukizingua tu nakupa timbo za uso za hii kila kitu na chapa kila kitu filem za chali au sio bwana? Sasa sikia. Unanivulia kila kitu. Taratibu. Tena huku unaimba sawa? Kalimo. Huyo Kalimo. Kalimo. Imba. Anza. Imba. Kalimo. Ah, reche. Kalimo. Imba. Kalimo. Sema. Kalimo. Eh. Kalimo. Lete mchele huo. Kalimo. Wewe. Kalimo. Vua vua. Kalimo. Eh. Kalimo. Oyo. Kalimo. Oh, ndio. Kalimo. Pasta super kwa tunapita aone mimi nakuzingua pasta. Pasta. Kalimo. Ah, oyo. Kalimo. Eh, yere. Kalimo. No, pasta. Kalimo. Yeah. Vua vua bwana. Kalimo. Oyo. Kalimo. Pasta wewe. Kalimo. Nyoko, lete pete hiyo. Kalimo. Kalimo. Yeah. Oyo. Kalimo. Bado hiyo shingoni. Pasta pasta unachelewesha mimi. Oyo. Kalimo. Pasta. Pasta. Kalimo. Oyo, tabasamu usinune. Mo, pasta. Kalimo, haya kimbia hapa. Kalimo, nyoko, kimbia. Kalimo, namna hiyo Kalimo. Ule! Ule! Oya! Oye mwanangu mwona. Mie? Mie tayari hapa kila kitu nini fresh. Au sio bwana? Sasa wewe hapo wewe. Wacha wewe tulia wewe uya mchele. Ngoja kwanza ngoja. Wewe uya mchele huo hapa. Ngoja kwanza. Eh bwana. Oya ngoja kwanza ngoja. Ngoja. Mwanangu hii nini sasa hivi? Nini kuhusu nini bwana? Mambo gani unafanya mwanangu haya? Hii mpango sio hii hapa. Utakuja kufa bure. Hata unakuja kuchoka siku moja leo kupiga kijiti bure ufe mwanangu. Mimi nakwambia hii mpango hii hapa sio. Hii mzigo si ya demo ukapita nao sasa hivi apenda jana na kuchukua namba mwanangu kumbe una mambo gani haya? Ulu sikia wewe mjanja. Sikiliza bwana, sikiza nikwambie mwanangu. Tulia kwanza. Hii mipango hapa sio, sikiza nikwambie mtu. Sikiliza. Achana kabisa na mambo haya, sawa? Unaona ile hapa bodi? Unaweza kujifanyia kazi mwanangu katengeneza hela kuliko hizi, hizi utakuja kufa bure au ende kwa shejela yani. Una vipaji kibao unavyo mwanangu. Wewe hapo unaweza kuact movie, wewe mwenyewe unaweza kuimba muziki, unaweza kusimama getini kama bouncer. Angalia mwili huo hapo unachezea kamari. Acha mambo hayo mwanangu. Sawa, ulu mimi nimekusikia potea. Ah sio hivyo. Sikiza nikwambie. Mimi nakwambia live mwanangu, hamna. Ulu nimeshakusikia potea. Nikwambie, sikiza nikwambie, mkali. Sio nikwambie. Mchongo wapo sio. Au sio? Siingia hata kwenye boli mwanangu, mguu hapo unao mwanangu, una nguvu kibao tu mwanangu. Tunashinda kulitumia mwanangu. Naenda kumkaba demo mwenyewe yule pale anikachoka hana kitu yule pale. Amehangaika kwa mabwana zake, ukaja kununua mchele akajipikie nini? Hadi mchele unachukua saizi hapa njaa sasa hizi hapa. Naenda kula kwa sababu ya njaa siku moja tu hapa. Kwani usitafute hela zako mwenyewe ukatumia muda mrefu bwana? Da. Acha mambo hayo mwanangu. Mimi sikiza nikwambia hapo michongo kweli. Ingiza kwenye fani zingine. Acha na mambo hayo kukabakaba nini hivi sio vitu hivi. Au sio? Unakuja kufa bure yani. Fresh huru. Niache mimi nisafe. Hamna. Mimi sasa nikwambia mwanangu. Sikiza nikwambia. Sikiza nikwambie. Sikiliza nisikilize basi. Wewe mwanangu, sawa? Mimi nakupa michongo ambayo iko hai yani. Au sio? Acha na vitu hivi hapa. Fresh.
All mind, you see. All mind, now all men are going to be scared. You can be a wolf. I've been scared. I'm going to be. I'm going to be scared. Man, you're not coming here. Not coming here. Come on, you're not coming here. Scared, but I'm going to be your apple. I'm going to be sure. I'm going to be. Rudy, she already moved to the other. Oh yeah. Acha hizo babu. Oh, I'm Kali. Mkali. Ah, no, my mwanangu. I'm going to go to the house. Tatizo sipo kumkwambia kijuju namna hii kama mimi nimekubaini. Acheka nini sasa? Unanichekesha. Nishakumaidi, nishakupenda. Wewe mzee vipi una haya ni mimi naye wapi kwa wapi? Eh? Ha. Usiku kufuata zenzio pamoja kwa mimi mtu mzima lakini mimi sio size yangu. Ah. Hivyo hivyo. Kwani wazee hawaogi? Hata kama wakioga. Eh. Sasa mimi naona kwa maana wewe una taarifa kwamba Mwenyezi Mungu anamuua mzee alafu kijana unabakia. Hata kama. Mm. Una shida nyingine? Hiyo ya kukupenda kumaini. Unanichekesha. Mimi nina mali nyingi na nataka kurudishia wewe na mtu mwingine. Nina miembe 200 kibada. Sasa miembe mimi inanihusu. Kauze kanutume nenda kauze Kenya huko. Sisi kwa mimi. Wewe? Yangu mimi afu inakuwa. Halafu nina mibuyu 80. Nakwambia hivi hiyo mibuyu katafute majini waweke kwenye hiyo mibuyu. Sio mimi kakae kwenye mibuyu. Yamekuwa hayo? Eh ndio wewe. Ah bwana utendini bwana wewe. Nakuja kwa maneno. Ah, mtoto wacha wewe. Aya wewe. Wewe. Jamani. Wacha wewe. Na una bahati ukakaa kwa kuzi. Jangua kuja kuzuia vile lakini ningekuwa sio jangua kufuta basketball kule shule mimi kusazi chakuoa. Mtoto utatoa roho wewe. Utaacha niuze nyumba yangu mtoto. Alafu nyumba yenyewe. Na ndipo ayuzi, safari na yuzi hai. Na nikiuza tunachukua zote. Akia Mungu na kuachia zote. Kumbavu. Na pia noti mkiki ile benoti hiyo. Toto kama kateremshwa. Wacha wewe. Hey. Domara kabla kakako zamani nilimpiga nikamsanya nilimpiga paka alikunya. Mimi? Eh. Mimi? Hivi hiyo huyu mtu ule anatafuta nini mimi? Pia ulipokuwa darasani nasikia ulikuwa kichwani huna hata moja. Ah, pumbavu mimi. Kila siku unapigwa makwenzi. Sasa sikiza dada nikwambie kwanza darasani alikuwa hana akili. Mimi nashangaa yani anachomtaka yeye anatafuta yeye kitu gani hasa? Ha, mimi nakwambia yule kama angelikuwa ni mwanamke yule kishaka aenda tatu sababu alikuwa ni mtu wa kwanza kapigwa na kuti kafa mwanamke wa pili kajikwaa tu kafa mwanamke wa tatu kanyoshwa tu kidole kafa unaona bwana halafu unajua mimi yule alikuwa ni rafiki yangu lakini sasa urafiki wetu ulikufa baada ya ile toto lake ile zezeta ile anoliendekeza ile korofi korofi mtaani hapa unanielewa yule mwehu ile alivuta banki ile ndio rafiki wetu ulishia pale sasa mimi kama kasema kweli kanipiga dada nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo nilimpiga siku mimi nakwenda kupiga nikishapiga afu namgeuzae mwanamke sasa atakutongoza wewe pumbavu mkubwa hata utaua bwana niko tena nikafungwa dada wewe niache bwana mimi nikinenda sio hivyo bwana utafungwa sio nyetu kwa wawili sasa mtaba
sasa dada nilikwambia kwamba yule anagono. Na gono lake ni la mpwa. Unaona? Gono la mpwa bwana mtu nikimpata binadamu huwa haponi. Na sijui alizini na mpwa yule mpumbavu yule. Yuko mbali kwake. Yuko mbali kwake. Ndio mwacha sio atakomea. Sasa sikiliza. Dada mimi nataka kukuonyesha huko. Hapo utanijua kama mimi ni ndani mpumbavu. Kikana nako. Usiye. Kakabuse. Atuje tuko wawili afu atakuniulia wewe. Kwa nini hana adabu? Kwa nini? Na maana na kingine hawaoni. Mpaka amekuona wewe. Tika ni mimi na mwenzee. Sasa wewe niache bwana dada mimi ni mwenzee bwana. Bwana niache. Ah. Mimi. Ah. Niende bwana. Ndio msembe kwangu mimi. Yes wewe kunipiga. Lini kawa kunipiga mimi? Lini? Wakati mimi ndo nilimpiga totoni mpaka mimi hapa hana. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa ngoja mimi nikamuonoko huko. Oya mti huu. Wewe mti huu. Mti huu. Hebu njoo huku. Njoo uje kuona lakini mimi mwenzio. Wewe ndio kuzungumza maneno ya kipumbavu pumbavu, mtu mzima, huna adabu, huna akili. Hebu toka huko njoo. Kuonyeshe mimi huna adabu wewe. Njoo bwana, njoo bwana wa mti huu, njoo. Usiogope ndio kwambia njoo, nikija huko ndani, kitakachokukuta utajuta kuzaliwa wewe. Nipo siondoke hapa. Kwa nini huna adabu na mimi? Kwa nini nasema wewe ni mtokutoza adabu? Wewe unafahamu kabisa kwamba mimi na wewe ni marafiki. Mimi na wewe tunasoma shule moja. Unaenda kumtokoza adabu. Unanivunjia adabu, unanivunjia heshima. Eh? Hapo kumbuka kwamba mimi na wewe tumetoka mbali. Eh? Hapo unaenda kumwambia ho, sijui nini, sijui nani alikuwa na akili, alikuwa ananiangalizia, sijui ni kitu gani, nilikuwa napiga makozi. Mimi kumbuka wewe ni wewe na mimi tumetoka mbali. Tena hata suna yetu ilikuwa moja. Nilianza kutelewa mimi ndio kutelewa wewe. Kwa nini usiniheshimu? Na kuja kwa nini usiniheshimu mimi? Wewe unasema kuniheshimu mimi? Unasema kuniheshimu? Kwa nini univunjia adabu na heshima? Sasa mimi nachokwambia, ah ni mbona ndio niache ndio kidogo. Ah ah ah. Bana niache bwana. Ah. Wote. Nani kuleta? Acha bwana vipi wewe mtu mzima bwana wewe vipi? Hebu acha bwana vipi bwana. Ndio unashukuru sana wangu anafanyika mabaya rudi mapika pumzika. Lakini ningefanya vibaya leo. Wewe mwache. Yo, pole sana kwa kuoma. Ni mama mimi. Niache tu. Niache. Eh, sema bwana. Bwana acha bwana tangua. Yo baro bwana. Sala, nilesha maliza kazi. Eh? Ah, subutu, pumbavu. Bwa tafadhali. Nimekwenda nimemkuta. Kaka, manne tu. Chini wewe unaomba samani. Oh, mimi hata analiita nini nani mtoto lake lile. Wapi mtoto lake alipo? Nikamwambia hata ajue mtoto wako unani. Bado nimepiga. Bas, acha wapangaji wafurahi. Yaani wapangaji wamevumbana wanacheka. Inaelekea ni mzee wa mpendo. Wewe kwa sababu nini? Kwa sababu ile mtoto lake lile. Mbona kaji moja kujikwambia kwa nini usikiwa kabisa? Eh? Nimemaliza kazi. Sasa kuna kitu kimoja mimi dada alichoniambia. Kaniambia, "Dada yako nikambia kwa nini unanitongoza dada yako? So dada yako mwenyewe ndio kesi kwa anatongoza, akia siko ananifuata, ananiambia mimi ananipenda, sijui kani lavuzi, sijui ananiuliaga kahawa, sijui nani sijui sigara, sijui kitu gani, sijui juice, soda, yana nataka. Lakini mimi simtaki kwa sababu ni mke ni dada wa rafiki yangu. Mimi huyo. Eh. Kwa nini kwanza yule mzee nimpeleke wapi? Mbele acheze nyuma tingishiki. Sasa dada kama ni kweli ongezee mara dada. Kwa nini kwanza mimi? Japo mimi sio mzuri wa sifa kivile. Lakini si subiri kwa kutongoza yule mzee. Nampeleka wapi kwanza? Ngoja nikwambie, kuna kawaida wanawake wa siku hizi wengi anapokuwa anampenda mwanamume anamfanyia visa, akiona mwanamume vipi, anaanza kumpakazia. Unajua wengine wanapakazia wanaume kama kanibaka, kumbe uongo ni mradi akamfunge tu. La, mimi hapa. Eh. Bila nataka nyumbani tijishika na njiani nikipita salama aleko kibano nikampeleka. Nimpeleka wapi kwanza yule mzee? Kwanza mwili wake yule dogo tatu nzima pofu tupu na nasema hata kiwepo hapo nasema. Dada nimempa za nguvu. Dada nimekumbuka zaweza kijana maana ah basi ati kama za tenso nzima dada. Basi. Ah basi kambia wewe. Eh? Ala. Kakaangu nakubali. Kwa hilo lakini unaweza kaniuzi. Mimi eti nimtongoze nimnunulie kahawa. Eh. Basi nimemaliza mchezo dada. Sawa sawa. Eh. Wewe nenda kapumzike. Ana adabu. Sasa kwa nini nataka niweze zenga lake? Toto lake lijisikie vile vile mtabangi lile. Ningelikuwepo. Ah.
Vipi, leo upiki wewe? Wewe umekaa umejikunyata tu. Yalonikuta makubwa. Eh? Yalonikuta makubwa kaka. Yepi? Yaani mimi ninavyokuambia mkalimo kachukua kila kitu changu. Kachukua kachukuaje? Kanipora. Alikununulia yeye? Hadi nakupora alikununulia yeye? Ah, natakula upiki la. Sasa nitapika mimi kachukua kila kitu nitapikaje? Ina maana kachukua na pesa? Hela ya chakula pia kachukua. Kaka anavyokuambia kachukua kila kitu. Huyu jamaa sasa nyumba aliyoingia kiukweli kabisa itamtokea puani. Ilikuwa wapi? Kalikuta njiani. Kafika tu yani from nowhere kafika na anachukua vitu. Kafika anachukua na pesa. Ndio hivyo. Huyu jamaa sasa nyumba aliyoingia kiukweli kabisa itamtokea puani. Asubiri kuingia hadi huko. Wewe subiri. Aha, na alivyokuja alivyochukua alikuwa anasemaje? Wakati alipola ananiambia yeye naimba. Haki ya Mungu labda mimi sio mtoto wa mzee yale. Namkata masikio. Hivi anajua eh? Mkalimo. Ni mambo gani unafanya? Ni shughuli gani unafanya? Au mambo ni ya kishamba unakuja kufanya? Wewe umekuja kumwalibia mdogo wangu ili iweje sasa? Waendelee majani unayokula. Sasa mimi nishakula sana alafu mimi naweza nikakunyia vile vile hapa hapa yani. Sawa. Umefanya kitu gani? Umefanya kitu gani? Wewe wizi wako ni wa kishamba huo. Wewe wizi wa kishamba yani ya kimajalala hayo. Sawa. Afu jiangalie sana. Mimi yani nitakutafuta yani. Jiangalie kwa kweli. Da, mshikaji wangu ana kumaindi yani. Yaani kiukweli kabisa ana kumaindi kwa hicho kifanya. Kama utawapoa kapoa wengine yani. Mwambieni huyo hapa huyo. Hii anga sio hii. Bwege wewe. Taribu uswahilini huku mimi. Mambo akijinga jinga unakuja kufanya paka kwetu manake. Wewe kunizingua mimi? Hamna. Naongea na wewe kunizingua mimi? Wewe unaweza kaniharibia mimi mtaani hapo, si ndio? Wewe unanipiga mimi kwa lapela nani? Mimi siwezi. Simu naita. Ah, inaita. Ileta kwanza. Hii ndio yenyewe hii. Si inaita. Ndio yenyewe kwanza nishachukua hapa dakika hii kwanza. Tulia sasa. Kwanza mimi unajua kitu nilichokifanya kwa dada yangu, mimi kiukweli kabisa mimi nafsi yangu imeridhika yani. Kwa sababu yule dada yangu mjinga yule. Tazembeje na mavitu yote yale. Tena subiri siku akiwa na vitu vingine na kufahamisha kabisa. Na uhakika. Kweli kabisa yani blaza. Una kweli. Hapo pale nilikuja kufanya ile mkwala ule mimi ndio unafikiri naweza kufanya mimi blaza. Afu wewe unajua mimi nisikuelewa. Hamna mimi. Basi tusitajua tena watu wengine tujitumbua tuonekane tu mbele za watu. Kimwili gani hiki nitakufanya nini mimi? Nitakuua. Hamna bwana. Nitakufyonza mate. Wewe ndugu yangu tumecheza wote nitakufyonza mate. Unanijua michezo yangu mimi. Tatu basi. Na umefeza kijana tunge. Pole kusujori tena sasa. Basi na basi atasini nitume kidogo tu. Again. Yaani simu ndio ishachukua blaza. Mkalimo wewe mwizi tu, jambazi mkubwa. Kwanza na bado nitakuvizia tu yani. Hiyo simu ulioniibia nitakuja kukuibia na mimi. Sela kama kawa, sela kama kawa. Watu wao, majita kama kawa, wana kama kawa.
Karimo, twende Karimo, oyo Karimo, seba Karimo, fyako Karimo, nyako Karimo. Yani noma dingi ya pangoma. Ya pangoma dingi, lazima ihiti. Nikisimama kwenye stage ile, oyo, seba Karimo. Dadi wezu kuamini dingi yani chupi zinaitikia tu. Wajua chupi nini? Mademu. Yani noma dingi wa shangatu. Wasanii mastanza kunishobokea yani kama kina Elini Woya, akina Wema Sepetu, umeona? Akina Antezekieli wanaanza kunishobokea shobokea na kuja kuingiza mageto na kuja kwa mega. Yaani digi ile. Ile noma yani. Yaani masuala matete ile ndio celebrity. Ile mambo kibao yani watu mkalimo, watu mtaconcept yule hoyo. Dingi vipi? Baki anavyokusemesha mwanzangu naona upo kabisa yani dingi. Kila ninapokupa mzuka wapi? Dingi ni ajeni aje mbona? Sikuelewi dingi una commented dead said made played yani inakuaje mzuka? Eti. Mwana ni kutoka maisha mabovu nimekuja hapa na kusaidia saidia nini masuala kufuafua sio mazagazaga mengine ni mabande kibao yani. Dingi ni aje unaniangusha dingi yangu vipi? Kwani kuna nini nyinyi wazee? Mbona mmenyongea nyongea? Mkalimo wewe? Hapa bwana alikuja mzee mmoja anatoa mzee jangu asubuhi. Aiyo. Ndio kamaondoa mood mzee kwa sababu amekuja amenichamba sana, sana. Yaani mimi ningekuwa na ubavu, sijui kama ungenikuta. Kamchamba nusura mzibwa na mangumi. Wewe? Sasa ndio hilo mzee unaona mood imeondoka tangu asubuhi. Nimesema mpaka nimechoka. Sina mjua mzee hapo nyuma hapo. Yani dingi, yani dingi umekaa niki design dingi ndo umekaa hivyo dingi yangu kumbe kuna mtu kaja kuleta mambo ya kizingua zingua dingi mmetoka maisha mabovu ujue watu watakawanudisha ujue wa mtaani mimi najua wanipendi ujue dingi. Dingi ujue zo piga mimi zoniletea dingi zo unakuja kufanyishiwa masuala fulani ya misala misala ni uniletee mambo fulani dingi mimi sikuelewi ujue. Dingi yoni kwa nusu mchana tangia mapema yani kamchizi kashakuletea meti la seti la jeti la katila mati ya mchizi mambo fulani ni dingi mimi sikuelewi ujue. Dingi mimi naenda kukili mtu ujue umesikia aje pige zapo sasa sikukubali lazima nikakili mtu yani pige zapo sasa sikaeleweka afu dingi yangu umekaa ile kibwegebwege tu umekaa dingi umekuwa fahala nini sikuelewi dingi ungekuwa bora ungekuwa mwanga tu hawa jinga jinga wengine ungekuwa wanapa vipapai tu dingi hata mambo fulani mantele de sode made play mambo gani mimi ndo kuleta msala huko kwake afu utakuja kuona kitachotokea dingi yani mambo mengine hayakuswa bado video kai kimya wewe unapo kusema angenivamia mimi eh yule mtu mwenye angenivamia mimi. Sasa ungesema kama nitakuvamia sio na kwamba mimi ni mdomo wangu mwenyewe. Wanaambia sasa hivi tabia yake yule anafanya vurugu za ajabu mwanangu afurudi kule. Sasa mimi sipendi mwanangu. Sasa angenivamia sisi. Uvamia wewe yule Simba. Uona mjibu. Mbona unajibu? Ngoje ngoje Simba sisi Simba mimi. Uone mjibu. Mimi nikataa vurugu kwa sababu gani? Mimi najua dunia zikapiga kofi yule akazima hapa nikafungwa. Mkali Simba ulimjibu. Ngai? Huyo mkali mkali nani sijui. Nani? Mimi nikanyamaza kimya kwa sababu namfahamu. Atanipiga huyo mkali mwa hosu namjua. Akupiga alianza kukuambia wewe atakupiga. Umetugombeza mambo ya choo hapa. Sasa ndio unakuwa sasa choo si ndogo mwenyewe. Unahama wewe pia pumbavu. Yamekuwa hayo. Aya mzee. Ah, umemfanya nini mzee wangu? Ah, sijamfanya kitu. Yule unajua mimi ni rafiki yangu ni kwenda kuongea naye tu mambo ya kawaida baba. Wewe muongo, wewe muongo. Ah. Kwani nimemfanya nini? Umemfanya nini mzangu mpaka nakosa la? Sawa ni kwenda kugombana kweli nimegombana naye babangu. Lakini kwa ajili yako yote asemaje mwanangu mimi kazidi ukorofi, kazidi utundu na mpeka police moto ambaye akafunga akambia hapana. Mzee mwenzangu sio vizuri hivyo. Wewe muongo. Wewe muongo umemfanya mzangu mimi ana la wewe muongo. Kweli tumegombana lakini kwa ajili yako wewe baba. Mimi sipendi baba akufunge nikambia ule mwanetu. Umfunge kwa sababu ya nini baba? Unamzingua unajua nitakufanyizia. Nitakupa mambata. Unaona mzingua mimi wewe. Wewe unazingua mimi. Nitakulamba mate ujue. Nitakulamba mate. Tondo kama mbe msamaha mzee wangu. Tondo kama mbe msamaha mzee wangu. Sasa nikamwambia msamaha yeye ndio anataka kupeleke jini. Tondo kama mbe msamaha mzee wangu wewe sasa utanichukulia. Nitakubabua. Kukutetea wewe mimi. Nitakubabua. Baba kukutetea wewe kwa makosa babangu. Twende. Kukutetea wewe kwa makosa babangu. Usinisingue twende. Unanisingua wewe mzee. Wewe unaenda uende. Basi. Unaenda uende. Basi. Twende ongoza. Weka chini baba. Ongoza. Naenda weka chini. Haya ongoza.
Wewe mtatemi unanijua. Lakini kwa nakutetea kupeleke jeo. Twende bwana, kama umemsamaha mzee wangu, umpeleke mtetea na mtatemi unanijua. Wewe bwege nini wewe? Peleka jeo. Twende, twende usinzingue. Wewe unakota pigo za front kule chukua poa. Bwege nini? Usiletee ujinga mimi hapa. Hakuna cha mtiu. Wewe unaweza kumzingua mzee wangu. Wewe unaweza kumzingua mzee wangu. Wewe bwege nini? Samahani, naomba kwa mama mwanao bwana. Samahani. Kona nzingo zingo dingi yangu. Mimi dingi yangu sio zinguliwi mtaani hapa. Unajua rafiki yangu. Na rafiki yako unamjua rafiki yako huyo rafiki yako ungeuletea ndio mambo yako ya soso. Mombe nitakuzingua, unajua nitakuzingua. Mombe msamaha dingi hapo. Samahani ndugu yangu. Lala chini. Wewe leo unaomba msamaha wewe. Wewe si Tyson wewe. Hapigana sasa. Naomba samahani bwana. Tyson pigana. Amekugana. Bwege. Wewe unakuja mtamba hapa na kukukuta sio nini nitakunipiga mimi na nini? Mimi nakutazama tumekaa kimya. Ah, kupigana. Pigana sasa. Wewe sasa utakupanga na nini? Hapana, mimi niko na. Panga naye sasa, panga naye. Ndugu yako nilikuwa namtania. Ndugu yako namjua wewe. Bwana niombe basi msamaha kwa mtoto kwanza nisamehe. Nikuombe nini? Wewe pigana sasa. Ah, wewe sasa mimi niko namtania. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, ngoja unajua mimi bila. Wewe unajua wewe. Mimi ndio sana sikuelewa. Umetamba sana hapa nyumbani kwangu. Sasa leo mkutana kidume watemeka hapo kama bila mimi uso sije mzame sio mkuu wako wadi yule mke wako. Ah, bali usizungumze kwa mtoto sitaki. Wewe kama mkuu wadi ulizingua wewe mwenyewe kwa sababu umemzingulia umemfanyia mpango dingi dingi kapata dem nini? Kamega ndo nimezaliwa mimi jembe. Wewe omba msamaha kwa dingi. Omba. Basi mimi nimekubali yote. Sasa mimi leo yako mind flag ndio roho yake. Wewe unakuja hapa utakuja kupigana nini sijui tumetoka pamoja sisi wapi? Wewe kwa nini kule dadangu? Wewe tutakana dadako wewe? Nilikuwa nakutania. Sasa mimi shemeji yako, shemeji yako. Shemeji yangu. Tumekubaliana, shemeji yako kwanza leo. Hata sasa hivi yani sasa nitakuja. Kwa mimi ndio kama sasa chini pale. Ah, na ukija na. Na ukinigusa na mwacha kidume. Ah, mnamna. Sawa. Haya mkinana. Sasa sikia yani nikwambie, sawa? Manzi leo sister yako ataanza kumegwa na dingi yangu, sawa? Ah, sawa. Alafu unajua ukija naye tu mimi nampenda sana unajua. Hata unafiki wewe. Wewe muongo unipendi mimi muone napenda kinafiki bwege. Unajua? Bwana kwambie huyu mtoto bwana. Kwa kweli hapa tunapata dume mimi nampenda huyu. Jana hapa mtanzi tunatamba. Wewe muongo. Unampenda vipi mwanangu mwanamume? Ah. Yaani vile anavyoogopa alivyokuwa mkali sana. Unajua mimi nani? Karimo. Nani? Karimo. Sema mkarimo. Twende. Karimo. Yere! Tena! Shit, mbavu. Unajua dingi ni aje? Dingi hapo sasa kwanza sasa hivi yule pale demu nini yule pale Swiss sister yake huyo hapo. Yaani kwanza sasa hivi unamchukua magetoni nini? Una mega kijita yani au sio dingi? Na kama mimi sikumkitimba pale kwao. Naambia yule mkubwa kama umepika pika madoi fulani mali matatu nini? Wewe nikekema zagazaga nijazie sima. Mimi bako ambaye na mwingine mke baba. Mke mwekee mdingi aje amalizie. Au sio bwana? Yaani dingi sasa ukifika pale unakula kiswera. Najimwaga mwaga tu pale. Akizingua nampasua. Sio unajua? Yaani kidesign ile kuna bonge la songi yani mwanao ni mwanani ile. Unapiga ile. Nimeshakaba sana. Nimeshaiba sana. Yo. Vitasa watu shawapa sana. Karimo. Kalimo, pende, fiako, kalimo, nyoko, kalimo, yere, kalimo, watu, kalimo, oyo, kalimo, pende, kalimo, oyo, kalimo, oyo, yani hapo dingi chupi kibao yani. Chupi kibao sasa kwa zinaingia. Chupi? Eh, mademo wanaingia. Eh, mademo wanakuja kwa barangu. Miswali venu hivi. Eh. Nasa chupi zinaingia zinaingia kwa mbe tefungwa duka sasa hivi. Dingi mademo wanakuwa naingia ma superstar. Umu wanakuja na shobo kia mze. Eh, nikipanda kwenye stage ili mwanao. Na PL ya, usichukulie poa kwa sababu unanijua. Neza nka kuzingua kukiwa ujetegemea. Sao nashika manati podini kumsaka nyoka. Kifalanga cha kukuwa kakichinje kwa shoka. Watu mtoto mzachule na kupenda. Na ndio inawaua hayo. Sasa dingi kama vipi nini na magari vipi? Mimi na zama zangu ndani au sio? Lakini hapa sasa usote madem sana eti nunua magari mengi. Eh? Eh, madem tunaanza kuanza gari bora. Dingi kama vipi nini tumeshamaliza nini design mimi na zama zangu ndani ile mashuka shuka mimi nitakumalizia baadaye kuyafua au sio? Hai baba. Ile ushapata demo ujue. Eh? Tototo lina mapozi ya kizee lile. Ndio vipi tutaweza kama mfano baba yako tu. Eh? Mama yako ile. Eh, ndio kuna mega kisera dingi kidesign. Leo leo. Afu mundani nyinyi mnapika pika vibaya nyinyi mwege nyinyi. Kashaanza huyo. Sipika pika mambo yenu ya huko. Utanipunguzia apangaji bwana. Nyimbo yenyewe na miguu na mikono ukalimu wewe ukalimu.
Yeah. Najua kwamba mimi sasa hivi na mtoto. Nataka umwibe mtoto wa Kishan. Ili swala ni gumu tofauti na tunavyofikiria. Mimi sasa najua nini? Na endapo utaenda kinyume na maagizo. Kivipi? Ile mimi na wasiwasi na wewe. Tena nahisi hata ya mazungumzo tunayoongea na wenyewe pia wanasikia. Vipimo kwangu kwa kuwa mimi ni shababi basi lazima nitakabiliana navyo. Unachukulia mimi mwanamke wa aina gani? Lakini sasa maisha yako haya ni kwa hiyo pale ndio msiba ule msiba ulipofanyikia na gari ziliibiwa pale. Kwa nini unataka kunifilisi? Maana naona ni yako. Kufilisi nini? Haki ya Mungu mimi ningewapiga bastola wale wao. Hivi unaweza kaniambia maana ya ule ujinga uliofanya pale nje? Unajua sikiliza nikwambie haya mambo hayahitaji haraka. Piga kelele tu hapo watu faida. Eh? Haya maisha yameyumba kidogo tu Nore. Kuuliza hizo vitangulio. Unajua mapenzi yana muhimili. Muhimili wa mapenzi sasa hivi umekuwa ni pesa, mali, some of them. Thanks honey. Sikudhani kama nitaweza kuwa na hisia za mapenzi tena. Hakuna marefu sana ncha. Na sanaa ni ajira kubwa sana kwa Watanzania na dunia kiujumla. Hakuna superstar hajapitia maisha ya shida. Lengo kubwa ni kuelimisha jamii katika tasnia ya filamu Tanzania. Big up wanangu wa Temeke, Ilala na Kino Klein. Bila kumsahau Mwenyezi Mungu amlaze mara pema peponi Steven Kanumba. Ya, ni mtu ambaye katangaza sana taifa letu na sisi leo tunaishi heshima sana. Big up kwa Kalei, big up JB, big up
watu wote ambao mpo kwenye tasnia hii. Asante chuzi mnifanya leo hii mi hapa, yani naendelea kuishi kila mstarehe. Nyimbo hii sio kwa ajili ya kupotosha na movie sio kwa ajili ya kupotosha, bali kuelimisha na kuwakumbusha wapi wasanii tulipotokea. Tunamuomba mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete atunge mkono na marais wote wajao. Hili ni ombi letu na haya ndo maisha ambayo wasanii wengi tumepitia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Romaris na Double I. Asante kaka Makangare, asante kaka Sure Shimara ndani ya U Division. Asante ni wote wapenzi wangu kwenye jumba la Kalimo. Lete Kalimo. Huwa Kalimo. Yako mkaka kaka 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 Kalimo. Yako Kalimo. Baba shikamoo. Marahaba. Salama. Salama. Baba. Naam. Unajua mambo anayofanya mwanao sio mazuri. Kiukweli kabisa yani. Utakuja kumuua mtaani. Utakuja kumuua kabisa yani. Haiwezekani amekuja kumkaba mdogo wangu, alafu amekuja kunikaba mimi. Maana yake nini? Sasa ya kuniambia au ya kuniamrisha? Wewe kaukaba kakuibia. Kaniibia, kachukua simu mimi kanikaba. Ah, umekabwa, ukaibiwa, umeibiwa kwa hiyo. Kachukua simu yangu. Simu yako. Mdogo wangu kachukuliwa kila kitu mpaka hela ya kula tumekosa kula mchana sisi. Sasa ni hivi baba. Mimi ni mtu wangu, damu yangu. Lakini mimi pia ameshanishinda. Hapa ushapata kesi chungu nzima hapa za mambo ya kabaji. Nimechoka. Ah, baba ukisema hivyo mimi nakuletea malalamiko afu naongea kitu kama hicho. Ndio, nakuletea malalamiko mimi nifanye ile mtu ikashanishinda kwa mimi amenishinda. Sasa kwambia baba kama kashakushinda sisi tunamtia moto. Sawa, nasema hivi. Mimi nakueleza kweli sasa. Mwezali kufanyeni fanyeni kwa sababu mtu akilia wembe, mpe mkate. Eh bwana, na mshahara jambazi ni mauti. Nyinyi msimjue mwezi akiba fanyeni. Fanya. Kweli baba. Eh pigeni. Yaani mimi katafunua mna kibiriti petroli kama hamna ipo kwangu mimi. Mimi baba nakueleza malalamiko ili unijue tunafanya kitu gani, niambia kitu kama hicho. Ah, si mwizi. Si jambazi. Haki ya Mungu nakwambia baba, yule mtu atakachomfanya mimi. Nitakachomfanya. Mungu anajua. Na mimi nakwambia haki ya Mungu, vile mfanyeni mimi. Nyisi watu mota petroli, mimi petroli nayo. Sasa petroli kama unayo ndio usichukue tu mwashe moto leo unalivizeli melala. Kwani kaniibia? Mimi hajaniibia, waibia nyinyi. Sio vizuri. Wewe mwenyewe labda uende unalifuga ile jamaa bwana. Wewe subiri tutajua cha kufanya sisi. Wewe bwana baba kichwa kaa ndimu. Mwe huwe. Mta kesi basi kesi mjana mtendeni kesi baba. Wewe. Wewe. Njoo hapa. Njoo. Sikia nikwambia bwana, watu wamekaa hapa si hatuna kitu, umesikia bwana? Alafu mi bwanyenye kama nyinyi mnakoga mna hela za kutosha mfukoni, sasa sikia. Yaani hapo usiponitemeshea hapa na kupiga hapa na kuchapa hapa na kufanyia kila kitu hapa utoki hapa. Utakuwa. Biki guzo. Jiangalie, unafikiri kila mtu ako kabwa kabwa, si? Ah, singejifanya nimezimia hapa. Ah, leo nimeingia cha kike, jamani anapiga.
siku yote hii. Afadhali nikukuta hapa hapa. Afadhali nikukuta hapa hapa. Wote mbua kwako. Mwanao jinsi alivyonifanya mimi huko nilipotokea. Mwanao amenitaiti. Mwanao amenitaiti kweli kweli bwana. Sasa ninachosema kitu kikubwa zaidi bwana. Utumbo mtoto mchoko tu. Kwanza hii ndio salamu aleikum au ndio nini? Nimekosea sasa saizi bwana. Mtu kuja kwa mwanzo yake unaambia salamu aleikum au salamu aleikum. Nimeshoka nimesema sasa saizi tena. Sasa saizi bwana. Yeye atusinde patisa. Hayo sema. Haya kitu kikubwa zaidi ninachokuambia bwana. Utumbo umeona? Jinsi kubwa mwanao mpaka nimefika zangu mguu huu wote. Amechukua utumbo mizagazaga yangu yote. Mtoto nitankaranga bwana. Mtoto ninavotaka mimi bwana sitaki kuwakimbiza kama hao. Watu wengine wengine hao. Kuwakimbiza mwizi huyo. Mimi sitaki hivyo. Mtoto nakaranga hivyo. Asoneza mimi kusuni. Na kwa mimi kama utaki kunipa nini? Onza mimi kusuni kuiba utumbo au kuiba nini? Hayo maiba utumbo ni yangi ba maini. Sasa ninakoma kitu kubwa. Hayo maini unazungumza hayo. Ninauza moja kwa moja maini chini huko kuna vitumbua na kiake. Sasa sikiliza bwana. Hii habari mimi. Hainihusu kuna nusu kidogo. Ya nusu kidogo mimi kwa maana kwamba wewe unataka kumtoa mtu roho na mimi ni mwanangu. Sasa kama kaiba akachukua mali zake akamkoma Daniani mteja huko huko. Sasa mimi nasema kitu kikubwa zaidi. Yule nikisema ni mwana uchawi ule nitaonekana jela lakini nakumtarabadili ule. Yule nakumtarabadili mbuzi acha Mungu. Au kikuku tu kidogo dogo kifaranga. Namfanya kama kifaranga. Una kondoo? Eh? Una kondoo? Kondoo gani? Kondoo kizabani. Kondoo kizabani. Eh. Haya. Unasema kondoo? Sema kama una kondoo nikupe kondoo mimi. Mimi nampiga na mbuzi tu yule. Eh. Nampiga na mbuzi tu. Sasa wewe sema umeibiwa. Umeibiwa mtumbo. Mwana ndio unayo. Hapa nimejaribu kwa nazangu na nivi ngunguti huko. Nikasema gani na vingunguti kidogo kwa wanangu. Inawezekana wakaja wakanikopesha. Sasa ninafika zangu pale bwana. Wamenyima mambo hayo. Yote amebaki samata siku kukupawea tukugai bwana. Ndio hicho baya yake. Sasa mtoto. Sasa mate basi. Unazungumza wewe nimekuwa mfu. Ah, naangalia huko. Naangalia huko. Ongea sasa. Nimekaa hapa nimefanya kama mbuzi ndomo. Haya ongea. Sasa umesikia bwana? Njoba. Ah jamani. Umesikia bwana? Haya. Nasema mwana kama ameendelea kuniibia na hii. Mimi nakupa siku tuteto yule. Mimi ninakaranga na mtengeneza kama kama supu fulani vile. Kwa sababu vita michukua mtu kutengeneza supu. Sikiza ngwambie. Eh? Yule mtoto mimi kisha nishinde pia. Kama kisha kuibia na wewe pia, basi wewe ndio una maamuzi ya wewe na yeye. Mimi simo. Ndio jibu hilo. Kama jibu hilo kakubia vitumbua waka kuibia maini, kakubia utumbo mtajua wenyewe. Mimi nimechoka bwana. Kila mmoja anakuja hapa kesi niyo mimi sitaki mambo mengi. Ndio anajibu hivyo sasa. Sasa kumbe kitu kikubwa. Kumbe nasema kumbe wewe mambo unataka. Sasa ninavyokuambia bwana. Ninavyokuambia hapa. Kama mwanao yeye amekuwa jeuri na wewe ndio ninakwambia hivyo hivyo. Mwanao mimi ninamfanya kama kitumbua kwa Mungu. Asubuhi huji unaumuka ule mwabara. Nikiweka katika basani mure. Nafanya tu uju unabadilika kwa mkundu huu. Kama kitumbua kwa Mungu alaye. Na mnuri ya mbuzi mweusi. Hala. Jamaa tumeitana hapa mtaani. Ili tujadili haya masuala ambayo yanatukabili hapa mtaani kwetu. Kwa sababu kuna taarifa hapa za vijana mkalimo. Mkalimo mpaka shafikia hatua sasa hapa mtaani anatishia amani. Watu watufanye mambo yetu. Watu tunafikia hatua tunasindikizana kuanzia nyumbani mpaka makazini kwa kumwogopa mkalimo. Sasa kwa kutokana na masuala haya mimi nimeona bora afadhali tupeane taarifa, tukutane tuangalie tunafanyaje. Amani ya mtaani imemalizika hasa huku jana. Inasemekana kwamba ashakwenda jela, ashatoka na babake tamshia. Mimi mwenzenu huyu mkalimo namfahamu vizuri sana. Mimi yule ameshanifanyia vitendo viovu kibao. Kuku wangu ananiibia. Dirishani anakata, kashanichukulia simu zangu fiu karibu 5. Isitoshe mimi siko na katika shughuli. Nimefika pale katika uchochoro mzee Chiwaga pale. Nikakutana naye akantia kiroho baicho, yani cha nguvu. Akanivua kila kitu, vyote kanipambua kanibakishia chupi tu ninachokwambia. Lakini bahati nzuri tu akunibaka. Yaani hiyo ndo manusura yenyewe. Mimi nimetoka pale naambiwa ninauma, nimekaa mimi wiki nzima hata kula sijala, kola langu linavyoniuma. Yaani mimi hamna yule sina. Yaani yeye wote tisa yani 10 mimi alichonifanyia. Siwezi kumsahau. Basi je, afanywe nini yule mtoto? Pili mimi mwenyewe mzee mwenyekiti. Mimi mwenyewe huyo mkalimo. Kashakuja nyumbani kwangu, kanibia godoro, kachukua TV. Yaani ile nanyanyuka nasema nimkimbize. Kanipiga bonge la nini hapa lungu. Nikashindwa mimi, ikabidi nimeanguka chini. Yule mkalimo na vitu vyake kakibia navyo. Basi mimi hata jinsi ya kumfanya mtoto yule mtaani hapa hata sijui kufanya nini. Eh? Mambo unasikia? Mambo mimi nasikia mwenyekiti. Mwenyekiti mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Huyu mtoto mkalimo habari zake hamna sasa sijui hapa kijijini.
unasikia bwana, la kufanya tutafute dawa mbadala. Lakini tukitegemea tu kumpeleka polisi baadaye kaenda jela akirudi mambo yale yale, naomba bwana hatufiki kitu, hatufanyi kitu chochote hapo. Maana kufanya hivyo sawa sawa kutegemea jogoo afi na utitili, jogoo afi na utitili afi au kuna nini nani ng'ombe afi na papasi, mambo ya kawaida kwao. Yule tutafute dawa mbadala, tufanye nini? Ndio hapo sasa tufanyeje? Dawa mbadala hiyo, maana mtu ukifikia kufuga mbwa ina maana una ulinzi. Ulinzi mimi mbwa wangu wote amewaua. Sina hata mbwa nyumbani kwangu. Sina maneno. Mbwa wote wameisha. Nisoshe wazee wangu. Nafikiri vijana tuko wengi sana hapa mtaani, lakini kijana mwenzangu yule ameshindikana. Hivi juzi mimi usiku wakati narudi ilikuwa balaa. Nilikuta amelala barabarani pale. Watu wajana kumsaidia, kundi lingine la vijana likatokea. Kumbe ndio alikuwa anaongoza wale vijana. Basi wakanivamia pale. Kwa maana ningekosa kuwa jasiri, leo mimi nilikuwa nimeshanizika tayari. Ila ujasiri wangu ukanifanya nikaanza kuepukana ile tukio. Yaani kwa kweli ni balaa. Lakini mambo kangaja huenda yakaja. Tafuta njia mbadala, kila mwanzo lazima utakuwa na mwisho wake. Ili lazima tulimalize. Eh. Ah, tunafanyaje njia gani jamani? Maana kila mtu aseme. Mheshimiwa mwenyekiti. Mimi kijana ni mwanamke. Ndio. Lakini mzee mteule tunaye mda mwingi. Na wakati huo ndio tunategemea sana tushirikiane naye. Lakini sasa hivi kwa nini tulisiachie masuala serikali au vyombo vya dola ifanye katikati kama ina nini? Walau ionekane kwamba inaishia kwao kwenye vyombo vya sheria. Mwenyekiti. Eh. Mimi naona hata hicho kizikani. Mimi nasema matatizo ya mkalimo tutajadili mpaka kesho asubuhi. Mimi niko naomba kwamba huyu vijana tumwache kama alivyo. Dunia itamshughulikia. Kwa sababu mtu ameshindikana na babake. Ameshindikana na mama yake. Yaani mtaa mzima hapa, yaani lana za mtaa mzima. Mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Huyu tumwache Mungu. Kwa hiyo hata mimi na mwanangu nitalipwa na Mwenyezi Mungu. Ah, sasa tunafanyaje? Hivi ukimpeleka jela kesho karudi. Ukisema mpeleke kwa babake, babake yenyewe hana kauli. Pengine anaweza akachukua makofi hata baba mtu wenyewe mzee mtu yule. Majini yote yanamwisha. Na majini ya sharoga kijana yule mpaka kuisha. Kwa vile hivyo. Tumwache kama alivyo, kitakachomkuta ndio hicho hicho. Kwa sababu laana ya mtaa ikimpata, jamani si ndogo. Hivi wewe ukasirike na yule kijana. Huyu bwana nafsi yake kasirike na yule kijana. Kila mtu ana mlani yeye tu, wewe mtu wewe aina ya kajumba mwenyewe. Mimi ninachosema kwamba tumwache kama alivyo. Isipokuwa tu kwamba kila mtu awe makini na ulinzi wa maeneo nyumbani kwake, alinde vijana wake mapema na watu kurudi mapema ikiwezekana. Lakini kinyume cha hapo hakuna njia ya kufanya. Mnasemaje? Tumekuelewa mwenyekiti. Eh? Ndio tumekuelewa. Mimi nimekubali shingo upande. Nimeona hakuna mtu hata mimi mwenyewe sijanyokewa na nafsi yangu, lakini nasema kwamba tumwache Mwenyezi Mungu. Ikitakachomfika chochote kile. Sasa kila mtu sikwenda atafanya sherehe. Na mimi ninachosema kwangu hapa pata kesha buzuki hapa. Siku wa kuzikia mkalimo sasa ameshanyosha. Paka asubuhi patakuwa na rushalo hapa. Basi vizuri wazee wangu. Hey. Hilo limeeleweka. Mimi nasema jamani, mimi naomba niende kazini. Kila mtu akafanye shughuli zake. Jana wi! Wa! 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 Kweli. Sina hasira. Ana hasira zake hapo. Lakini jaribuni kuzizuia hasira zenu kutokana na mambo mnafanyia mkalimo. Mimi binafsi tupendezewi nayo. Sio wewe hata sisi vile vile. Sawa. Kwa hiyo tulichoitana hapa tutakijadili, baada hapo tutapata mwafaka mkalimo. Sawa. Yaani sio kujadili, kuamua. Mkalimo! Mkalimo! Sasa mnasikia nini eh? Mimi hiyo hali mimi na bwana kila siku mimi nasema ikiwezekana sisi vijana tuchukue maamuzi, sio tunaongea tu kila siku kwa mdomo. Mimi mwenyewe nimeshanikuta tayari. Kila anaenda polisi anatoka. Anaenda sijui jela anatoka. Sisi tunaamua wenyewe tunamaliza. Kwa sababu sawa sawa.
Mimi jana muona bwana, hapa niko bondeni napita hapa. Saa 12 tu hapa bondeni kwa mama nani hapa? Mama nani? Mama hapa kwa mama Sambungo, mama Sambungo yule bondeni bana. Mama kwa mama Sambungo hapa. Saa 12 jioni ananiona tena, "Hey bwana, vipi? Fresh mimi kamsalimia habari yako." "Hey, poa." "Hii nasangana anambia, "Wewe simama." Nikamwambia, "Hey, unasemaje? Vipi? Mimi namsalimia habari yako. Hamna habari? Nini kanitolea panga?" Kama kaida yake. Ndio kama kaida yake kanitolea panga, unitolea panga. Hii mimi kajua labda masiala. Kaniambia vua shati, nikavua shati, nikachukua nguo zangu zote, akachukua pochi kila kitu na suruali, kanibakisha na nguo ya ndani tu. Yaani vipi? Hii serious, mimi nasemaje? Ni hata nyinyi mkinyamaza, lakini mimi mkikamata na tija. Kwa sababu inabidi tujiandae, kwa sababu ni mtu ana miguvu. Mimi katika siku ambapo mimi najisikia uchungu kuwa kama nina mimba vile, mimi ndo mtu wa kwanza bwana hapa, najiona kabisa nina mimba hapa. Sasa kitu kikubwa zaidi wanangu bwana, nawaambia jambo hili moja bwana, kwa jinsi alivyonikunguta mimi hapa, jinsi alivyonikanyaga mimi huko makofi, amenikanyaga amenitandika makofi huko bwana, hatari. Ila kitu kikubwa zaidi ninachotaka mimi ulikumuua tu. Sitaki kumuua hivyo mnavyotaka nyinyi. Nataka nimuue taratibu kama ngoma vile. Uchai wa ngoma ule. Uchai wa ngoma anakufa taratibu. Yaani kama ninapiga taratibu anakufa. Ndio ninavyotaka mimi moja kwa moja hivi. Amenitia huyu. Amenitia makazi. Kama mtoto. Mtoto amenitia makazi huyu hatari tupu. Mtoto ngarimo mbaya, mtoto ngarimo. Punguza jazz, punguza jazz. Mtoto ngarimo mbaya. Kamata, kamata. Zimu. Sasa nitataka kusema kitu kimoja. Kakubali naomba vijana tu tuongee sana. Nataka nini? Mpaka sasa kama kuongea kama mtu kama dukuduku yake ashatoka sasa hivi. Sasa naomba kitu kimoja. Kila mtu ambaye ana zana yake nyumbani kwake tukitoka hapa, anatawanyika na nyumbani kwake, anachukua zana yake, tutakutana wapi? Yes. Sasa hivi kitobaki mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba, kumtafuta nani? Mkalimo. Mkalimo. Yo, yo, yo. Shakaba watu sana. Shaiba sana. Nakoz shawachapa sana. Ingo malazima hiti. Mkalimo, twende mkalimo. Sema mkalimo. Buwa mkalimo. Nyoko mkalimo. Fyoko mkalimo. Mbona watu wanakuja wengi sana? Kuna mtu kakinukisha nini huko? Hela hii anakufuata kama hivi mwanangu, sinakuwa soo. Mbona kana unaonyeshwa vidole mimi? Wananifuata mimi nini hawa? Ujio wangu. Let's go!
Omari ya Honda Patrol. Nyao mouse. Warudi wapi? Ah, unakaza sio? Unakaza? Mtu ana gani wewe? Eh? Au nikate kichwa chako nikifanye supu sasa hivi? Watakunipiga sio? Ah, kumbe wewe. Basi kwa mechi zangu hangine hangu agumu. Mimi mzee wa kibebe usitishe. Wewe una sifa mbaya mwanangu. Mimi mpaka wazee wa msikiti wananitenga. Sababu wewe mtu ana gani? Kwa nini hubadiliki? Kwa nini hubadiliki? Najuta. Mwanangu wa watoto mimi za kokoto. Kubaka wewe, kuiba wewe, kukaba wewe, bangi wewe. Sasa hivi utasiwa kutama vya punda wewe. Unakutasi unga wewe, bado kutamchele tu sasa. Tabia gani? Mimi nasikia tu kwa nani kwa mara hizi nini kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Nyumba yenyewe maskini nimekupea. Hii uko wewe peke yako nyumba yenyewe kwa chima mwanangu. Nikiangaika babako napata chakula tunakula. Ukitaka chips kuku, utaki wali, tunakufanyia tunakula. Eh? Shida yako nini mwanangu? Tatizo nini? Wataka roho yangu? Basi roho yangu utaipata. Mbona tunapotea? Ah! Kalimo. Karibu Dodoma bwana. Ah, asante mwanangu. Sikia nyumbani. Unaionaje Dodoma? Ah. Mimi sikufichwa ni Dodoma mimi sielewi yani mwanangu. Kwa hiyo mimi najionea baridi baridi tu nini vumbi nini. Sioni sehemu za kwenda kupiga pia mishemishe ni mambo yetu. Ni watu wakapiga ngeta kwa chukulia mazagazaga. Mimi najionea pumwiru pumwiru mwanangu yani. Mimi najionea nyota nyota tu nini mimi sielewi wala nini yani. Karimu. Yeah. Sikiza nikwambie kitu. Ile biashara yako Dar es Salaam hapa Dodoma unatakiwa uachane nayo kabisa. Dodoma sasa hivi kuna afanda anaitwa Ghostbet. Ni mbaya vibaya. Vinginevyo mkalimona kupoteza. Serikali yote unayojua wewe iko Dodoma. Bunge liko Dodoma kama unavyojua, au sio? Kwa ulinzi hapo huko wa kutosha kabisa. Habari zako hizo za ngeta suza nini hizo? Achana nazo. Mimi nakwambia. Sasa hivi mwanzako nimeoa bwana. Na wadogo zangu wawili na watunza. Sitaki kabisa hiyo biashara. Ah. So ah, mimi ndo nanzingua mwanangu sikufichwa. Mimi ndo nanzingua mtoka zangu kama dofongo. Ninajua mwanangu Dodoma kuna mwanangu askari anakuja kusababisha naendeza jalamba. Ni kama kawaida ninawachukua jinga jinga nini. Mimi ndo nanzingua, mimi ndo shakuwa msaliti mwanangu. Mimi nakwambia yani. Pigo hizo zonletea mwanangu mimi sikuelewa. Naenda kidogo ni naenda manje tutaona kimdindo yani mimi sikuelewi mwanangu. Mimi ndo nakwambia. Sasa mkalimo. Unataka tusaidiane au unataka tufanyeje sasa? Ah, sikiliza nikwambie. Kwa hiyo bodi yako ulikuwa nayo hiyo. Sawa. Unafaa kabisa kucheza mbuka. Na sio kufanya mambo ambayo unataendelea nayo. Mimi kuna rafiki yangu, anaweza kukusaidia wewe. Sawa? Ukacheza mbuka, ukaendelea na maisha yako yakawa safi kabisa tofauti na hayo ambayo unaendelea sasa hivi ya kushikilia roho mkononi. Sasa hivi biashara hiyo achana nayo. Na Waswahili wanasema usioni ajabu mbuzi kumla mchungaji. Ah, unataka kuniambia tayari mbuzi kishamgonga mchungaji. Sio hivyo, mimi simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba sio ajabu wewe kuja kuwa superstar ama kufanikiwa kupitia swala zima la sanaa. Mwanangu kose hivi mwanangu unaigiza. Tena unalipa kabisa mshikaji wangu bodi yako nzuri kabisa na kujiingiza mambo yako ajabu kukabakaba sio mangeta sio manini sijui. Achana nayo hizo bali hizo. Nikwambia kitu mwanangu mendo. Bonge la idea umenipa mwanangu mendo. Nakwambia mimi nishamwambia Gadi Mshua yani mimi sikuingia kuwa star mwanangu. Ah, watoto sijui akina Ntezeke, Jake Wolf, sijui Masepetu, sio zinauka. Na ni nitawamega. Ah. Nitawamega mwanangu utakuwa naigiza magetoni nitawala. Mimi ndo nakwambia nishamwambia Gadingi mimi kuwa star yani chupi hivi yani zinashoboka yani mkali bwana. Naga ni vipi nini zinashoboka na naga ni vipi mzee ndo anakuwa anawekea mapozi nini ile. Mwana zile za kishalo yani eh. Mkalimo. Yeah. Achana hizo ruga. Nimeshakwambia hizo ruga ambazo chafu kwenye jamii achana nazo. Hizo baadhi zako nishakukataza tayari. Sawa? Hizo baadhi zako za kiuni nishakukataza. Unatakiwa uzianzie hapa kuziacha.
jirekebishe masuala ya chupi, masuala ya nini, masuala achana nayo. Hivi unanielewa lakini ninachoongea? Ah. Ukienda kuwe kuwa mstaarabu. Kama mimi nilivyo. Lugha zako za ajabu ajabu ukitaka kusaidiwa ziache hapa. Okay. Unanielewa? Ah, ina mama. Kwa nikifika kule mwanangu nakuwa mstaarabu nini? Sio unakuwa, kuwa mstaarabu. Fosi mkubwa tu ushakueleza mara ngapi? Mbona unakufanya kama uelewi yani? Kwa tunaenda saa ngapi? Hata hizi habari za kugonga gonga tano hizi nimekustahili. Aizo achana nazo. Mpe mtu mkono kawaida tu. Ah, makofi makofi yako ulifunika hivyo rafiki si unalia hayo unatakiwa utoe. Uwe kawaida. Ukitaka usaidie. Kwa tunaenda saa ngapi? Unaondoka muda sio mrefu sasa hivi tu. Basi tunzetu mwanangu. Ndio maana yake. Naomba ipo unielewi? Ah, basi. Aina noma, ni wewe ndo askari wangu. Sio askari, unatia aibu. Vipi, mbona tuonane ndugu yangu? Wewe ndio uonekane. Ni siku nyingi sana tujaonana. Sio kweli. Ah? Wewe mwenyewe uonekani. Mimi? Uonekani kabisa Sultani. Kwanza leo umekuja mimi mwenyewe nimeshangaa. Ah, wasiri unasema kimya kingi kina mshindo. Au sio? Sasa leo. Nimewaletea jembe hili. Huu ni ndugu yangu, rafiki yangu. Na imani kabisa na nyinyi mtampokea kama nilipompokea mimi. Anapenda sana kufanya kazi kama mnazofanya nyinyi. Mambo ya Mungu. Kwa naomba ushirikiano wenu tosha kabisa. Katoka wapi? Huyu bwana, Kalimo. Sema sasa mwenyewe basi umekaa kimya vipi? Katoka Dar es Salaam. Maji chumvi hapo. Katoka Dar es Salaam. Unanitazama. Tazama casting. Si ndo director bwana. Okay, mimi kwangu ana shida sana. Labda producer wa movie zake kama anasema nini? Mimi nimemuona. Kweli. Muonekano casting nzuri. Sijui kama ni mchezaji lakini kama ni mwigizaji. Okay, jua sani wa da. Tumaona unacheza kwa fresh. Tumaona, ushanielewa. Na tukichanganya na Dodoma hapa kitu kitakuwa kizuri. Sasa sawa, nimemuona nzuri. Sasa ataingia mazoezini hapo hivyo. Tuna na waigizaji wengine huko ndani. Tutaangalia cha kufanya. Kama nitaangalia huko ndani kuna gap kidogo. Umeona? Sawa. Mambo mengine tutambizana. Sasa nashukuru sana jamani. Okay. Kwa jinsi gani mlivyotupokea. Au sio? Kalmo. Kuwa kama nyumbani. Au sio? Poa basi. Poa poa. Karibu. Kuna hapo ndani. Huyu ni mkali mo. Kwa ni casting nzuri sana. Kwa sababu ni casting kutoka muda mrefu tuko tukitafuta. Na nimeshakwambia huyu utafute lakini mko umekosa. Lakini leo imekuja yenyewe hapa. Kwa Dodoma tatizo casting kama hizo. Kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam na Dar es Salaam kule kuna kipaji. Watu angalie tukichanganya Dodoma na Dar es Salaam mambo yatakuwa vizuri. Ila mimi kilichonifaisha bodi yake ile ni ya mauzo. Mke wangu Lalita. Mambo anasemaje? Safi, karibu. Safi, mzima. Mzima, vipi? Safi. Naona unaandaa. Karibu. Asante. Mwasi yuko wapi? Basi hajarudi. Mpaka saa hizi? Anakuja nini shule mpaka saa hizi? Amepitia tusheni, sio la saa 7 la mitiani mitiani kwa nilimlipia tusheni hapo kwa nanilia anaenda kupata. Mimi ngaja mpaka saa hizi bado hajarudi shule. Asije kaanza mambo yake ajabu ajabu. Ya kucheza cheza huko na vitoto vya kiume nini? Baada yake tutema mambo matatizo. So wale wadogo nyendo wawili wale. Wamefika mbali kwa mimi. So mbali, utakiwa unafikia wajulikane nini? Hivi mume wangu? Eh. Urafiki yako ndio huyu. Kalimu wa mwela jisea kwa story zake?
ndio huyu. Kibaka, mwizi, muuni, yani jambazi jambazi, yani mambo vijana wenye tabia mbaya mbaya. Ah. Sikiliza, ni mkalimo ndio huyu. Ambaye hadithi ambazo ilikuwa hadithi ya kwamba alikuwa anakaa bali kwa naiba nini ndio huyu. Lakini kaja hapa sikuwa kusudio hilo. Sio unanielewa vizuri? Ina maana kaja hapa nimemweleza kila kitu ambacho anatakiwa afuate vitu vya hapa. Maisha sasa hivi yamebadilika. Tabia ya Dar es Salaam asilete hapa. Sio unanielewa? Nimempeleka kwa rafiki yangu masuala ya movie kule mambo poa mjini. Amekubaliwa. Na mazoezi, watu kule mazoezi wamemkubali. Sio unanielewa vizuri? Wamemkubali awe msanii. Wamemkubali awe msanii na anaweza kuwa msanii. Yeye atakuwa msanii kweli nakwambia na atakuwa mzuri yani. Tofauti na wao mwenyewe wanavyofikiria. Suna nilio mkiongo, tatuzo likuwa hapi sasa. Lakini angalia, sija kaja kaba vitu kwa vya hatu, sili kamela, sili mabumu, sili manini huko mimi sipu. Kesizono zimaizendi pale cha mlangu. Sikiliza, tatuzo lakunu nini wanawake ni waoga. Haa, suna ni mwoga na njimba hapi baba. Sawa, haya bana, poa basi ukwe mini kuwache. Poa, badai, mbalize manzi hapo. Haya bana. Script. Wameandika kizungu sana, misielewi yani yangu yani ninakwambia. Sasa hizi imetoka mimi ni claim yani ni hifadhi, afu naenda kuigiza. Oshe kufanya sana wewe. Nishaya akajui. Ah. Sasa wewe unaweza ukaigiza kama unamchamba mtu. Naweza. Hemu niachie hapo nione. Lakini mimi 50,000 sina. Ah. Wapo zani. Hem ekti kama unamchamba mtu. Ekti kama unamchamba mtu kapokela sasa unamchamba. Ndio mimi kwa mfano unanichamba. Hem nichambe kwanza. Yaani nimejiza kama unanichamba sasa. Kaka nimefuata ya zao. Nadhani nitambua. Hewa kila siku nikija njoo jioni. Jioni nikija sikukuta. Njoo kesho kutu. Kesho kuta niweje sikukuta. Sasa mimi leo siondoki wala sifanyi nini. Nataka hela, yani unikabidhi tu na naomba hela. Usitegemee kwamba mimi chizi sana naenda nazunguka kaa pia. Naomba hela zangu leo utatoa hela. Leo utatoa hela. Naomba hela sio unaniambia eh nipe hela. Hivi unadhani zile hela zinaokotwaga? Nakuuliza zile zinaokotwaga au zinachumwa juu ya mti au zinachimwa? Wewe ulinifuata mimi ulikuwa una shida. Shida zako binafsi. Lakini wewe mimi nikija kukudai hela zangu unilipi? Ulikuwa ushaikuwa jambazi? Ndio jambazi. Ah ndo na jamba au ndo kikweli? Ndo na jamba. Eh na jamba eh. Sijakuwa jambazi. Ah mimi sijakuwa jambazi. Askari. Mimi sijakuwa askari. Ushaikuwa na
Yani mimi nishe kwa gasoja. Ndio wangu basi unavaa mabuti kafiki mgambo. Unategemea mimi nitapata wapi ya? Na mimi mwenyewe nina matumizi nazo. Anko sapo ndo nanchamba. Ana bwana anko ndo anko wewe noma. Noma. Wewe noma. Yaani anko wewe unakuwa star mimi nakwambia. Na wewe mwenyewe ukaendelea kusema hivi. Yamkwa star kishutu tu mmoja. Kelele zimezidi kabadilishe nguo uje ule. Unarudi tu naanza kelele hapa. Anko atinita. Ndio kabadilishe nguo ule. Anko kwanza kabadilishe nguo ule afu tutakuja kuendelea kwa sababu wewe ndo utakanipa mimi ile Yesu. Nakuja sasa hivi yani tukimaliza kula tunakuja. Ah. Nakuja. Anko no. Hey, uwezi kuniki. Nimenua kwa pesa yangu mwenyewe, hizi hapa. Uso mkalima? Uko na... Anaijiga siku hizi? Mwanangu wendie. Unaweza kwa mimi? Uko na kutoka mgini kote mapostazi ya mkalima. Ha? Mbalika kote unakupita mkalima, mkalima. Hii movie imesifio sana. Wiki yote mpako na hidiyo matangaza zote, hidiyo zote. Asa metangachua nkaangalie. Ndiyo, ndiyo. Asa uwe mkalima, uwe mkaigiza aje? Ah, mwanangu kuigiza lazima atatasimia. Mimi nilikuwa naigiza zamani. Pamoja kwa zamani nilikuwa tunaigiza kila kitu kipato. Waigiza kijungu mwiko, upate senti kidogo, upate ugali na dagaa basi ndio hivyo. Sawa, lakini sasa hivi maendeleo. Kwa moja biashara hizi zitakuwa kati. Acha kweli. Zingine zia, zingine zia hapa. Angalia. Mimi ninayo. Umeona movie mbili tofauti. Umeona? Umeona? Mkalimo noma. Mkalimo anakubarika. Sasa. Hii agenda hizi tuiache kwanza. Nasema hivi, msanii. Huyu mkalimo kaingia kwenye sanaa. Akishakuwa kwenye sanaa, msanii ni kioo cha jamii, si ndio? Yeah. Na kama nikisema kioo cha jamii, basi hatakiwi tena mama hatakiwi abadilike. Lakini sababu yeye lakini sasa kuna hiba mzee mwanao. Ndio alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi. Sakalo bali basi. Hebu hii tofauti. Sasa cha msingi sikiliza, mimi na kuangalia part 1 ukachoka ngapi tu. Eh? Sawa. Yes, amini mwanangu. Amini. Au chukua zote mimi acha niondoke zao. Au endelee. Ah? Ah, mimi kwa kazi mwanangu. Sasa baba sikia. Yeye ndio mwizi. Yeye ndio mwizi zamani. Eh, badilika. Huyu ndio kabisa original mzee mti ule huyo. Amependeza kweli. Mimi nitatembea najimwaga mwako. Sababu gani? Mimi nilijua nitoke hapo. Sababu mimi nilikuwa mwigizaji. Lakini wakati enzi zetu tukisikiliza, tulikuwa tunashiria kijungu mwiko kupata hela, nikutafuta mchuzi kidogo na kula unalala basi. Lakini sasa hivi wasanii yale wameondolewa kwenye wasema kwa nini wasema kwenye maskini, wamekuja katika hali nzuri ya kujitegemea. Sanaa ni ajira sasa hivi. Umeelewa eh? Ukifanya vizuri ndio utakapolipwa vizuri. Ndio. Unaona bwana? Sasa huyu anafanya vizuri kumbe atabadilisha kwa korofi. Sina wasiwasi 100%. Lakini basi sisi tutakuepo. Isipokuwa hii mti ule. Ngoja basi. Hivi tu hivi. Tunapokataa mimi kwa sababu gani? Ngoja. Tunakwenda katika mjadala. Vichupi kwamba sisi wazee nyinyi mnapofutika kwa vichupi na mimi nafurahia kwa sababu gani mtatafuta mpaka mpate. Mimi hapa mshakara watu wazima wenzangu kwa mtu mwanangu kama huyu anacheza na vichupi nani kwenda uchi kuiga utamaduni wa magharibi ndio sotaka mimi. Asma kwa kizungu mzee mtu yule. Sisi hapa Afrika. Ha, ndio mambo mapya sasa. Hapa ni Afrika. Kwani ukivaa gauni lako zuri au vitenge vyako upendezi mpaka vichupi? Ah. Hiyo kizamani tu. Ah, yeye kama hivi nitaambia atoke. Sisi sana mambo mtu. Kama watacheza na vichupi ni kubabu mtupu, nataka wafanye nguo ambazo zitaleta heshima, mtu yote atakuangalie, awe ni imamu, awe ni pasta, awe ni nani, eh? Hapo mtu angalie kwamba hii ina. Lakini vichupi vimefupi kwa sababu yetu kwa sababu ya sanaa, nakataa kabisa. Ah, be. Wasanii wengi nyinyi wasanii, baki naona sana hiyo za mazoezi. Mkipata hela mnanunulia makimbia magari, nyumba zinaweza kupanga. Je, ingeni. Weke tafuteni uwekezaji. Una ni mashamba, fungue maduka mazuri, huko nyumba yako nzuri. Ndio unasomesha na train ya kuoa sio toko nzuri. Lakini bado kimbile magari makubwa alafu mwisho wake nyumba zenyewe za kupanga ndio upumbavu. Na huyu mwanangu nitamwambia kabisa. Umeingia kwa sana, unapata hela nzuri. Kapunia ni steps. Hawana profesori kuliko ile. Unapata hela nzuri steps. Unajua sana. Steps hapo. Wewe bila shilikuwa rafiki yangu nilikuwa na nilikuwa fanya kazi kwake nipishi. Mimi yeye alikuwa anapiga kachori na pilipili huyu. Ha? Mbona anapanda benzima huyu? Sasa mimi nikasema kwamba nitaambia dealer shiu. Kwa hiyo ndio ameridhisha mbona huyu
mtizame ukimwona anakuja hapa na magari makubwa makubwa mnyang'anye mwambie ajenge nyumba kwanza. Jingine nyumba. Kufute wekeni kafeni vitu vya kuwekeza. Mtigize maisha sio mng'ania kukimbia magari na sifa nyingi za kipumbavu na wanawake wengi watawapeleka wapi? Mtimteule. Halafu waowe. Mtimteule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala takarabu zina wale sikurubie zina. Sasa wewe ni basi chao tatu na kama mzuri. Lakini unaamini kama sanaa inabadilisha sasa? Sanaa inabadilisha si ajira, sanaa kama kufanya kazi TANESCO, kufanya kazi bandari. Unapata mshahara wako sana hii ndio zaidi hapo, zaidi ya bandari. Kwa sababu gani mtimteule? Mkalimo jinsi alivyokuepo. Mimi nilikuwa sili chapati sana kula chapati. Wewe tumbo litakuwa hivi sasa hivi. Hapo tuliko hivi. Tumbo litakuwa hivi. Kapendeza gani? Kapendeza. Sana inabadilisha mzee mtume. Mimi hapo hivi chupi tu. Hivi chupi. Yes. Double Y. Yeah. Kama kawa. Majita kama kawa. Wana wapo sawa. Kalimo yele. Kali wa Tandale, kali moke vile, kali wa Kabale. Cheshe kaba sana, nimesha iba sana. Vitasa, watu sha wapa sana. Sinchi kulie poa kwa sababu nanijua. Meza nka kuzingua kukiwa jatege mea. Sauna shika manati porini kumsaka nyoka. Kifalanga cha kuku woka kichinja kwa shoka. Jio wa mawio, so jio wa macheo. Toko mezo mimi ninaleta maendeleo. Wazula juice nala jana, tofauti nala leo. Kiwa kama kijana, bas panga maendeleo. Yes, sir. Sinione kimeo, double high, tuende kazi. Kari mo, yeah. Kari mo kivile. Kari wa Tandale na mkari wa Kabale. Makangale. Yemen. Wacha ni chane, wacha ni pasuke. Wacha ni seme, wacha ni luke. Yes. Natomana naropoka, nafoka. Nimesha kwenda jela, mwisho siku nkatoloka. Nimeingia tena nikatoka. Yes sir. Natotesha kitaa, natotesha mitaa. Nafunua keza watu me. Na jani nachukua vyombo kimtendo. Kalimo babu, kalimo babake. Mkalimo, lete. Mkalimo, huwa. Mkalimo, nyoko. Mkakakakakakakakalimo, nyoko. Mkalimo. Hakuna marefu sana ncha. Na sanaa ni ajira kubwa sana kwa Watanzania na dunia kiujumla. Hakuna superstar ambaye hajapitia maisha ya shida. Lengo kubwa ni kuelimisha jamii katika tasnia ya filamu Tanzania. Big up wanangu wa Temeke, Ilala na Kino Klein. Bila kumsahau Mwenyezi Mungu amlaze mara pema peponi Steven Kanumba. Yeah, ni mtu ambaye katangaza sana taifa letu na sisi leo tunaishiki heshima sana. Big up kwa Kalei, big up JB, big up watu wote ambao mpo kwenye tasnia hii. Asante chuzi mnifanya leo hii mi hapa, yani naendelea kuishi kila mustare. Nyimbo hii sio kwa ajili ya kupotosha na movie sio kwa ajili ya kupotosha bali kuelimisha na kuwakumbusha wapi wasanii tulipotokea. Tunamuomba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete atunge mkono na marais wote wajao. Hili ni ombi letu na haya ndo maisha ambayo wasanii wengi tumepitia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Romaris na Double I. Asante kaka Makangare, asante kaka Sure Shimara ndani ya U Division. Asante ni wote wapenzi wangu kwenye jumba la Kalimo, lete. Kalimo, huwa. Kalimo, nyoko. Kalimo, nyoko. Kalimo. Mkali, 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 Mkali